Hii ni Maganga TV. Mtazamaji anaweza akataka kujua wewe kwa majina hasa unaitwa nani, historia yako kimsingi, wewe unaitwa nani, umezaliwa wapi, ulikuja hapa lini, na shughuli hizi ulizianza lini, na maisha yanaendaje kwa ujumla wake? Sana kumaarufu lakini jina langu naitwa Hamisi Kamwano Kiyabo. Nani? Hamisi Kamwano Kiyabo. Hamisi Kamwano Kiyabo. Ndio. Mzaliwa wa Zanzibar, mkawa Fuoni. Kumbe umezaliwa hapa hapa? Nimekulia mkoani. Mkoa wa Tabora. Ndio. Nzega. Kata ya Isani, tarafa Nyasa, kijiji cha Mpembe. Maisha yangu yalikuwa kama duni, sikusoma sana kutokana na maisha ya wazazi wangu, lakini mimi niwe kama kuwasaidia pale nyumbani. Shughuli ikawa darasa la pili, nikaendelea na kazi ya ukulima. Hapo kwanza. Darasa la pili ukaacha. Ukaanza sasa ukulima. Tumeenda bahati mbaya na nzuri, babangu kafariki. Mwaka gani huo? Nilikuwa mwaka 73. Pole sana. 73. Nikabakia mimi na mama. Baada ya kubakia na mama naye ameshakuwa mtu mzima, sina budi. Nikabakia mimi na wadogo zangu. Nimeenda sio hivyo tena katika P4 kwa mimi. Kwa mimi katika ndugu wakaanza kama kunitenga. Kwa nini? Kutokana na juhudi nilikuwa naifanya kama mama yangu. Alikuwa hakosi chochote. Unajua tena mambo ya mikoani, mambo ya starehe. Mimi nilikuwa sijishughulishi sana mambo ya starehe. Mimi na bustani. Kutoka saa 12 alfajiri nirudi kwenyewe mpaka saa 1. Nakuja kulala tu. Kesho yake tena vile vile. Sikusoma sana, lakini kutokana na elimu nilionayo nikawa kama mtu aliyesoma sana. Kutoka bara kurudi huku tena, kwanza maisha bara yaliendaje? Sasa maisha nilionayo sasa nafikiri maisha ya bara yaliendaje? Yalienda kama ni magumu kidogo. Kwa kama jua kali mvua hamna. Sasa kile kilimo na kilima kwa wakati mwingine inanyesha kama mine ikienda imeenda, mazao yote yanayayuka kwa jua. Nikaona hapa sina budi, nikapiga nikaja kupata leseni, ndio nikaja Zanzibar. Baada ya kufika Zanzibar kama inakumbukumbu ilipoisha vita Uganda, ndio nikaingia Zanzibar tena kwa mara nyingine. Kaja Zanzibar kwenda tunakuja na kina nani, kama unamkumbuka, kuna mzee mmoja anaitwa Kahogo marehemu. Ndio namkumbuka. Naye wakati wanatoka Uganda tukaja naye. Yule alikuwa mwanajeshi? Na alikuwa ni mzaliwa wa huko kwa kweli? Mzaliwa Kahama. Lakini sasa kaja naye Zanzibar vile ya jeshi Zanzibar. Ndio. Kule wameenda
vita. Tukaja naye teleni hii mpaka Dar. Kufika Dar tumeshakuwa kama urafiki tena, tukafikia kwa mdogo wake, naye vile vile alikuwa mwanajeshi. Bahati nzuri tukakutana kuna makelele kama mnakumbuka, ndio tukaungana moja kwa moja mpaka hapa. Kufika hapa ikawa kazi yangu kulima vibarua na kuchoma chokaa, na marehemu mzee mmoja alikuwa akiitwa Mwinyi, mwanae huyo anauza maziwa pale, ndio tukawa tunachoma chokaa. Tumeenda naona hii kazi itanivunja kifua, ndio ikabidi nichukue kazi ya ufundi. Mnamo mwaka gani huo? Utakuwa mwaka wa 20 Ulianza mwaka gani? Nakumbuka na mpaka leo na kazi yangu kama sijawahi kugombana na mtandao. Nashukuru maana sisi mafundi kazi yetu kutukanwa. Mnatukanwa vipi? Mamayo sikilini, umenifanyia nini wewe? Kazi yako itikie tu. Kumbe wakati huo anakutukana kama vile mtu kama ameshaliitika. Ndio. Kumbe mtu ameshaliitika, kesho na kesho yake kutwa utamuona huyo fundi, bwana usichukulie sana hayo matusi, nilikuwa tutatukana na siku hiyo. Hayo sasa ni nini? Ni utani tu. Haya. Sasa kwa na roho nyepesi, kuna hamaki. Lakini sasa mimi nimeshazoea. Mimi atakiwa apige mtoto mdogo, hata akimtukana sina habari naye, tamfanya nini? Lakini anahakikisha kwamba hii kazi yangu itaendelea kama kawaida. Kwa maana kama tusi kama ni wimbo wa taifa. Ndio. Sisi kama wimbo wa taifa. Kwa sasa hivi nashukuru sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alionibariki. Mimi japo kusoma, somo langu ni haya. Umeoa ukiwapo katika kazi hii ama ulioa kabla? Nimeoa kabla. Vipi? Bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua. Pole sana. Sasa niko mtoto wake. Lakini nashukuru ameniachia watoto wawili kwa hapa. Mmoja yuko mkoani na wajukuu zangu wako kule. Na mmoja ninaye hapa na watoto wawili. Wa kiume na wa kike. Ndio hao napigana nao wasomesha kwa pesa hiyo na ukina hapo tena nikasema waendelee hivyo. Na wale walioko bara kule nikipata pesa kidogo na walipia na wao wanasoma hapo, ile bakia nibakie japo na shilingi 5 inanitosha, niko peke yangu. Sawa, upo Zanzibar. Hali ya maisha Zanzibar wewe kwako unaielezeaje? Unaizungumziaje? Kwa mimi hapa Zanzibar, kwa hali tulionayo hivi sasa, nashukuru Mwenyezi Mungu, si mbaya. Kutokana na kipato anachokupa Mwenyezi Mungu, sio kudharau. Kwa maana wewe ukijiumba na kipato anakupa Mwenyezi Mungu, sio kama wewe utakiita. Mwenyezi Mungu ndio anaelekeza watu baba, ndio sehemu fulani mpelekee na ile riziki lake, sio wao. Mwenyezi Mungu ndio anaelekeza bwana, ndio fulani riziki lake. Napata na vijana mpaka leo mimi nawaambia bwana, tusije tukategemea kazi za serikali. Kazi za serikali sawa, lakini sasa ni ngumu.
waajiri. Serikali haiwezi kuajiri watu wote. Unaona sasa, hana serikali ya kumwajiri wote, tungekuwa sote kama ni hivyo. Tujaribu na nyinyi tujiajiri kama mimi hapa. Mimi nijiajiri. Siku nikiamua kwamba leo mimi siendi, sigombi na mtu, leo siendi, sigombi na mtu. Lakini sasa wewe umeajiriwa, siku utakwenda utaenda kuhojiwa. Jana nilikuwa kwa aje kwangu, kwa nini kuja kuripoti kwamba mimi jana niko sisi? Uanze kuhojiwa sasa, sisi hoji na mtu na tena yote naweza kuhojiwa. Lazima kwangu ndio saa nini saa tano nimejiajiri. Ndio maana vijana wa leo wengi tunatumia kama wizi. Vijana wa leo ndio wengi tunatumia mambo ya wizi, kutapeli. Mimi na kazi hii na kazi hii, ndio kazi hii na sisi tu kwamba tupe pesa kwa mtu, na hiyo haina maana. Mimi ndio maana nasema mimi siwezi kudharau kazi yangu, na kazi kama ni na kila nikiamka Mwenyezi Mungu kama amenipa uzima mwingi nikiamka, nashukuru sana. Nashukuru sana. Maneno ya jumla ambayo unaweza ukawaambia vijana na watu wengine ambao wanakutazama hivi sasa. Vijana naweza nikawaambia kwamba tusaidieni kujiajiri basi. Msije mkategemea mambo ya serikali, haina pesa ya kuwalipa sote, haina. Na kwa watu wengine ambao wanaangalia video hii, Wapo watu wengine wanaoangalia video hii unawaambiaje? hao wanaangalia video hii, nawaomba kama wenye akili zao wachukue maneno na yote. Hii ni Maganga TV.